niongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta, njiani mbali kwake, akatoa damu yake, nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha, emponya. Nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. 181. Mahali pa maji mazuri, twimbe. Mahali pa maji mazuri, maji ya uzima, anapotungojea Yesu, tutakaribishwa. Mahali pa maji mazuri, penye maji ya uzima, tutakaa na Mwokozi, chemchemi ya uzima. Unapotoka safarini, kupumzika. Kuja kwa wimbo. Ya uzima, una kiu uje kwa Yesu, utaburudishwa. Yesu yuna maji ya uzima, unywe uokoke. Mahali pa maji mazuri, penye maji ya uzima,
omonene asebisyo atoire tomo wake omonene asebisyo atosesenirie kwagurunganya nebibe tomo wake omonene asebisyo atoire tomo wake omonene asebisyo atosesenirie Mnaambiaje kwaya nyemetoka mbele? Habari za jioni. Mmechoka sana kuketi. Ningewaomba mweze kusimama tupate kupata ombi. Tuweze kumkaribisha mnenaji wa saa hizi. Tuombe. Mungu wetu mkuu, tunakuja tena mbele zako jioni ya leo tukiwa na wingi wa shukrani kwa maana umeweza kuwa mwema tangu tulipoanza asubuhi na hata tangu makambi haya yalipoanza. Mungu wetu, zidi kutulisha. Tumefungua roho zetu na zaidi ya yote Roho Mtakatifu aweze kutufafanulia zaidi kwa mafunzo yote ambayo tutaendelea kuyapata siku ya leo na hata siku ambazo zimebaki katika hii wiki. Tumeombea machache tukiamini katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Pastor, umeweza kukaribishwa uweze kutupeleka kwa safari ya Injili. Hello. Bwailile abana bamancha bwanyanchae. Bwanyansae. Inakuja kuja basi kama inakuja kuja hiyo bwanchete bono. Na wapenda sana. Maana yake nini? Banchete bono. Bwailile abana banyasae. Kumbe ile ya asubuhi ni bwaki ile ya bana bamonene.
Basi baada ya wiki moja takuwa nimejua. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nzuri aliyotupatia. Fungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo 12. Mwanzo 12 na lile fungu la kwanza. Mwanzo 12 na lile fungu la kwanza. Biblia inasema, Mwanzo 12 na lile fungu la kwanza. Biblia inasema, Bwana akamwambia nani? Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Fungu la 5. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia, nao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Fungu la 6. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa hivi tuko pamoja mahali patakatifu pa mpaka mwaroni wa More, na Wakanaani siku zile walikaa katika hiyo nchi. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Somo langu la leo, alikuwa anaishi Uru wa Kaldayo. Uru wa Kaldayo leo ni Iraki. Kwa hiyo Abrahamu alikuwa Mwarabu. Vyombo vyako tafadhali. na KPQ 198W. Sasa hiyo aenda songesea mwingine apite, ndio afu ndio upaki vizuri. Asante. Abrahamu alikuwa anaishi Uru wa Kaldayo. Uru wa Kaldayo ni wapi? Uru wa Kaldayo ni Iraki. Na hadi Bwana anapomwambia Ibrahimu, toka katika nchi yako, ilikuwa ni kizazi cha 10 baada ya gharika, 10th generation. Na palikuwa dunia nzima ina watu milioni 5. Lakini kati ya watu milioni 5, Mungu anamwambia Abrahamu, toka katika nchi yako, nenda mpaka mahala nitakapokuagiza. Baba yake Abrahamu alikuwa anaitwa Tera, na alikuwa bingwa wa kutengeneza miungu, gods, miungu ya kigeni. Kwa Abrahamu alikuwa akimsaidia baba yake kutengeneza miungu ya kigeni, anamsaidia baba yake kutengeneza miungu ya kigeni. Na Mungu anapohitaji uzao ambapo atapita yeye, anakwenda Uarabuni na sio Israeli.
kumtafuta Abraham. Nilipokuwa mwalimu, kabla uchungaji nilikuwa mwalimu. Nilipoenda kuanza kazi ya ualimu, nimepangiwa kituo cha kazi mbali, kama unatoka kama hapa kwenda Meru, na mimi ni last born nyumbani kwetu. Nililia sana nikiagana na baba na mama na ndugu zangu. Huzuni ilikuwa kubwa. Nikalia kuachana na marafiki zangu, nikalia kuachana na desturi zangu na mila zangu. Ninakwenda sehemu ambayo sitamwona baba, sitamwona mama, japo likizo nitarudi. Nikalia. Leo Abrahamu anaambiwa toka Kisii, tena uende nchi nitakayo kuonyesha. Utakaa huko, hautarudi Kisii. Halikuwa jambo dogo, na hata amri ya Mungu inamwambia toka. Abrahamu akaanza safari na mkewe, akumwacha mkewe. Jioni ya leo tupende wake zetu kama Abrahamu alivyompenda Sara. Akumwacha mke wake, akaondoka naye na mali zao, wakaanza safari. Walipofika, jana niliwaambia huu ni mpaka. Walipoingia wana Israeli, eneo lile liliitwa nini? Gilgal. Okay, eneo la kwanza miguu ya Ibrahim kukanyaga iliitwa Shekem. Shekem. Yaani amekwenda, huu ndio mpaka, kazunguka kilomita 150. Pale alipofika paliitwa Shekem. Sasa hapa Shekem, nini maana ya jina Shekem? Maana ya jina Shekem, maana yake ni mabega mawili ya mtu mwenye nguvu. Shoda. Na kwa nini Shekem paitwe mabega mawili ya mtu mwenye nguvu? Ni kwa sababu hapa Shekem pana milima miwili iliyokaa kwa mfumo wa mabega. Mlima wa kwanza unaitwa mlima Gerizim, upo upande wa kulia mwa Shekemu, na mlima wa pili upo kushoto mwa Shekemu, unaitwa mlima Ebal. Maana ya jina Gerizim maana yake blessing, na maana ya mlima Ebal maana yake curse, yani laana. Kwa pana mlima wa baraka na mlima wa laana. Kwa hiyo kwa sababu milima hii imekaa kama mabega, pakaitwa kwa Kiebrania Shechem, maana yake mabega mawili. Kwa katikati ya hii milima, mlima Gerizim na mlima Ebal, katikati pana mji wa Shekem. Sasa watoto wa Yakobo, hapa ndipo walipomuua kijana wa Shekemu aliyembaka dada yao Dina. Hapa Shekemu. Hapa Shekemu pana matukio 4 makubwa ya kihistoria yamefanyika Shekemu. Musa akiwa na wana wa Israeli alipofika Shekemu, akawakumbusha amri 10 za Mungu akiwa Shekemu. Maana Musa alijua hapa baba yetu Ibrahimu alifikia. Zamani zile maeneo ambayo wazee wa imani walifikia yalitunzwa na kuwa kumbukumbu kubwa. Musa akawakumbusha wana wa Israeli amri 10 alipokuwa Shekemu. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati 30 kwenda juu, Musa anapotoa hotuba ya mwisho kabla hajaenda kufa, hiyo hotuba aliitolea akiwa Shekemu. Tukio la pili la kihistoria Shekemu, Yoshua alipopokea jukumu la kuongoza wana wa Israeli, kabla ya safari aliwapeleka Shekemu, akaandika amri 10 katika mawe ya Shekemu, akawakumbusha amri 10.
Na nataka nikwambie hata ile kauli ya Yoshua inayosema chagueni hivi leo ni nani mtakaye mtumikia, kauli hiyo Joshua aliifanya wakiwa Shekemu. Lakini naye Joshua pia alipotaka kufa aliwapeleka Wanaisraeli Shekemu na akawaambia hotuba yake ya mwisho. Kwa hiyo Shekemu, matukio ya giant hero faith, wengi wamefanya matukio hapa. Ngoja nikupe nyingine. Wanaisraeli walipotoka Misri walibeba mifupa ya Yusufu, na walipobeba mifupa ya Yusufu waliizika Shekemu. Walipofika Shekemu, kwa ukienda Shekemu pana kaburi la Yusufu, sio Musa, Yusufu. Mifupa ya Yusufu ilizikwa pale Shekemu. Yakobo alipokuwa anatoka ujombani, alipofika eneo fulani akakutana na kaka yake Esau, wakapatana, na alipopatana walikwenda kuishi Shekemu. Walikwenda Shekemu. Ibrahimu alinunua makaburi ya akapela hapa Shekemu. Kwa hiyo wazee wengi wa imani wamezikwa Shekemu. Ibrahimu kaburi lake lipo Shekemu, Sara lipo Shekemu, Yusufu lipo Shekemu, mke wa Yakobo Raheli lipo Shekemu, wake wengine wa Yakobo na watoto wa Yakobo wamezikwa Shekemu. Maana hapa ndipo ambapo Ibrahimu alinunua makaburi. Lakini ule mlima ambao wana wa Israeli walipokwenda wakaona majitu, mlima wenye ngome, huo mlima ulikuwa Shekemu. Rehoboamu alifanywa kuwa mfalme akiwa Shekemu. Yoshua aliweka mji wa makimbilio hapa Shekemu. Abimeleki alitawazwa kuwa mfalme hapa Shekemu. Na Yakobo alipokwenda ujombani, wenyeji wa Shekemu hawakuelewa thamani ya Shekemu, wakaiuza. Yakobo anapotoka ujombani akapagomboa, akapanunua Shekemu, pakawa pake. Akachimba kisima kirefu sana pale Shekemu. Kile kisima alipochimba ni kwa ajili ya wanyama wake na wanyama wa majirani. Kwa Shekemu ilikuwa ni eneo ambalo wao walidhani ni takatifu. Na kwa nini walidhani ni takatifu? Point iko hapa. Baada ya Ibrahimu kusafiri umbali wa kilomita 150, akiwa anaachana na jamaa zake, akiwa anaachana na ndugu zake, Ibrahimu akasonga, akafika Harani, akatulia miaka kama 2. Bwana akamwambia, bado haujafika Shekemu, ondoka. Ibrahimu akaanza safari kilomita 150. Pasipo shaka safari ilichosha. Pasipo shaka uchovu wa safari ulikuwa mkubwa. Pasipo shaka viungo vya Ibrahimu vilichoka. Ninamuona Sara akilia kwa safari, akimwambia mumewe, mbona ukuuliza ni wapi tunakwenda? Namuona Ibrahimu akiwa kambeba mkewe, safari ikiwa ngumu. Na kwa sababu alisafiri na wanyama wake, kuna kondoo wanaoshindwa safari, Ibrahimu anawakokota. Safari haikuwa rahisi, safari ilikuwa na uchofu. Alipofika Shekemu, Ibrahimu akajenga hema ya kukutania. Hema ya kukutania inaitwaje kwa Kiebrania? Inaitwa oikos. Kwa Ibrahimu akajenga hema. Alipojenga hema ili akutane na Bwana wake, akajenga hema. Mungu zamani ili akutokee lazima ujenge hema. Ibrahimu akajenga hema pale oikosi. Kwa hiyo hema la kwanza la Ibrahimu kujenga na kumtofautisha na ibada za Uru wa Kaldayo alilijenga hapa akiwa Shekemu. Ninamwona Ibrahimu akilijenga hema kwa maumivu mazito, maana ametoka safari ndefu. Ibrahimu akajenga hema. Alipojenga hema
akaingia. Alipoingia ndani ya hema, Biblia inasema Bwana akamshukia Ibrahimu alipokuwa Shekemu na akamwambia, tazama, nchi yote hii nimekupa wewe na uzao wako. Na baadaye Mungu akasema, nimekupa kumiliki. Hivyo Shekemu, kwa wale wanaoandika, ni eneo la kukutana na Bwana, eneo la kupokea blessing, eneo la kupokea mibaraka hapa Shekemu. Lakini mpaka Ibrahimu anakutana na Mungu Shekemu, ni mpaka kama somo letu linavyosema, twendeni Shekemu, mpaka alipoamua kutembea na kwenda Shekemu, ndipo akakutana na Bwana. Na alipokutana na Bwana, unajua wakati wote Mungu anaposhuka sehemu, uchovu wako utoweka, shida zako utoweka. Maana yeye anasema ni Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Hivyo Mungu aliposhuka kuongea na Ibrahimu hapa Shekemu, Mungu angeweza kuongea na Ibrahimu kule Uru wa Kaldayo, lakini Mungu akataka kufanya tukio la kumpima kiimani. Ondoka kwenu kwanza uende Shekemu. Na alipokwenda Shekemu, safari yenye jasho, yenye huzuni, safari ambayo ni ndefu, ndipo Mungu anakutana na Ibrahim, na Ibrahim anapata farijiko. Kuna watu wachache ndani ya Biblia na wengi waliokutana na Yesu wakapata farijiko. Yule mwanamke Mkananayo akiwa amebeba maiti ya mtoto wake, alipokutana na Yesu, mtoto alifufuliwa. Yairo alipokutana na Yesu, binti yake mjakazi wake akafufuliwa. Mwanamke aliyetokwa na damu alipokutana na Yesu, damu zilikauka. Ibrahimu, Yesu anapokuwepo mahala popote pana farijiko, pana uponyaji. Sasa Ibrahimu anapokutana na Yesu, anabebewa mizigo yake yote akiwa Shekemu na kupewa promise ya mambo mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, tumetoka nyumbani, tumekuja kwenye hili kambi. Hapa ni Shekemu. Twendeni Shekemu. Mmesafiri toka maeneo mbalimbali, mmeomba ruhusa kazini, mmeacha kazi zenu, mmeacha vibarua vyenu, mkasema tunakwenda Shekemu. Na kwa sababu tumepiga kambi hapa Shekemu, Yesu ashuke aongee nasi hapa Shekemu. Ibrahimu alidhani yuko peke yake, kumbe Mungu ana watch movement zake. Mungu anaangalia movement zake. Mungu anaangalia movement zake. Nataka nikwambie, unapolia na mateso, unapolia na magonjwa, unapolia na huzuni, haja kuacha. Ndio maana ule wimbo unasema, Yesu ajua shida zangu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna. Yesu akashuka akamwambia, nimekubariki wewe na uzao wako, na nchi yote nitakupatia, na atakaye kulaani atalaaniwa. Ibrahimu akapewa promise. Shekemu ni eneo la kupokea promise. Tumekuja katika kambi hili tukihubiri habari njema za ufalme, na Yesu anatupa promise. Promise namba moja, anakuja kutuchukua nyumbani, tunakwenda mbinguni kuishi naye milele na milele. Promise namba mbili, anakupa kumiliki. Ibrahimu anaambiwa utamiliki. Unajua kuna Adventista wa Sabato wanaoamini kuwa maskini ndio kwenda mbinguni. Yaani wanaamini Mungu hapendi wenye pesa. Hivi hili kanisa litajengwa na watu gani? Si wenye pesa? Afu Mungu hapendi watu wenye pesa? Are you serious? Haya mahubiri makambi yanaenda kwa majani, kwa pesa. Sasa kwa nini hutaki tena umiliki pesa? Angalia, na ninataka niwaambie, hakuna mfuasi wa Yesu aliyekuwa maskini. Ibrahimu alikuwa tajiri. Soma Biblia yako. Yakobo alikuwa tajiri. Isaka alikuwa tajiri. Ayubu alikuwa tajiri. Utaniambia Petro alikuwa maskini.
kumiliki boti za uvuvi. Huyo ni maskini tajiri. Paulo alikuwa maskini. Soma vizuri, alikuwa na viwanda vya kutengeneza matenti. Watu wote waliomfuata Yesu walikuwa wanajishughulisha, maana ametamka wote wa uzao wa Ibrahimu atawapa kumiliki, na sisi tu uzao wa Ibrahimu. Na kwa sababu tu uzao wa Ibrahimu, Mungu anatupa kumiliki. Wale ambao hawajawa na ardhi zao, Mungu akawape viwanja. Wale ambao wanahitaji kufuga, Mungu akawape mifugo. Wanaohitaji biashara, Mungu akawezeshe. Wanaohitaji wajenge nyumba, Mungu akawezeshe. Maana unapokuwa Shekemu unapewa promise za kumiliki. Ninaona Ibrahimu alipokutana na Mungu, mizigo yake yote inaondolewa. Mizigo yake yote inaondolewa. Mizigo yake yote inatuliwa, na Ibrahimu anakuwa relief. Siku moja Isaya aliposoma historical background ya Shekemu, maana ya Shekemu ni mabega mawili. Isaya anaandika, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na uweza wa kifalume utakuwa mabegani mwake. Isaya anamaanisha kwamba Yesu aliyebeba mizigo ya Ibrahim, Shekemu, leo amezaliwa ili yabebe mizigo yako kwake. Yeye mwenyewe ananukuliwa kwenye New Testament, anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo yenu, nami nitawapumzisha. Jioni ya leo, mzigo ulionao, msiba ulionao, maumivu ulionayo, Yesu yu tayari kuyabeba, maadamu umekubali kwenda Shekemu. Akiwa hapa Shekemu, hapa Shekemu ndipo Yusufu alipokamatwa, akawekwa ndani ya shimo, akauzwa. Hapa Shekemu baba yake alimwambia Yusufu, peleka chakula Shekemu, kaka zako wanachunga ng'ombe. Yusufu naye, somo letu nasema twendeni Shekemu, naye akaanza kwenda Shekemu, maana alitii agizo la baba, akaanza kwenda Shekemu. Na walipomuona kaka zake, wakasema, sasa huyo anakuja, tumuue. Mipango ya kuua Yusufu ilifanyikia Shekemu. Lakini Mungu akamwingia kaka mmoja, akasema, tusimuue, tumweke ndani ya shimo. Katikati ya watu waliopanga kumuua Yusufu, katikati ya wale maadui, anajitokeza mmoja na kutoa rescue kwamba tusimuue, akae ndani ya shimo. Na hii ndio maana ya kwamba Bwana akawa pamoja na Yusufu. Mungu alianza kuwa na Yusufu wapi? Shekemu. Baada ya Yusufu kwenda Shekemu, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Jioni ya leo, Bwana akawe pamoja na familia yako. Bwana akawe pamoja na maisha yako. Bwana akawe pamoja na watoto wako. Bwana akawe pamoja na kanisa letu. Bwana akawe pamoja na mumeo na mkeo, kwa sababu umekuja Shekemu. Bwana akawe pamoja nawe. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Shekemu ni mahali ambapo Mungu anakuwa pamoja na watoto wake. Hapa Shekemu Ibrahimu alikutana na Bwana, na hapa Shekemu Yusufu anakutana na Bwana. Leo subiri habari za Yusufu, lakini ngoja nikupe kidogo mambo ya Yusufu. Alishonewa joo. Zamani mavazi yaliwakilisha tabia za watu mbalimbali. Kwa hiyo vazi la Yusufu liliwakilisha mrithi, mzaliwa wa kwanza, mtoto mpendwa.
kulikuwa na rangi zilizoonyesha hivyo. Kwa kaka zake walimvua vazi lake akiwa Shekemu, na kaka mkubwa akaenda na vazi kwa baba yake ili avalishwe lile vazi. Hakujua ya kwamba vazi la Yusufu lilivalishwa kwa nguvu za uwezo wa Mungu. Huwezi kujivalisha vazi mpaka Mungu aamue uvalishwe. Kesho yake wanapanga kumuua, wanaona misafara caravan, ngamia 100 zimebeba watumwa wanakwenda kuuzwa Misri, zikaja mpaka Shekemu. Kwa Yusufu aliuziwa Shekemu. Watu wengi wanadhani ya kwamba unapokuwa kanisani ukaugua, unapokuwa kanisani ukapata shida, unapokuwa kanisani ukalia, kwamba Mungu hayupo hapa. Nataka nikuambie, Shekemu Mungu yupo, na anajua machozi yako, anajua shida zako. Cha msingi usiondoke. Wapi? Shekemu. Tulia. Yusufu akiwa ndani ya shimo pale Shekemu, alijua nimeachwa. Alikuwa ndani ya shimo, alijua ninakufa, lakini Mungu alikuwa anajua saa na wakati wa kumwokoa Yusufu. Alikuwa anajua ili nimpandishe juu lazima akae Shekemu. Ni kweli wewe ni mwanakwaya, unapitia changamoto na una kesi. Ni kweli wewe ni mwimbaji mzuri. Ni kweli wewe umehudhuria kambi, umechangia kambi, bado unapitia changamoto za maisha. Haubebi mimba, unapitia changamoto mbalimbali kwa sababu upo Shekemu. Mungu ana mpango na wote ambao wako ndani ya mashimo, lakini wakiwa Shekemu. Ni hatari sana kuwa ndani ya shimo lakini uko out of Shekemu. Ngoja nikupe historical background. Watumwa waliokuwa na kwenda Misri walipaswa kuwa handsome. Hivyo ngamia namba 1, nimekwambia caravan ilikuwa na ngamia 100. Hivyo ngamia namba 1 hadi 30 walikuwa nakaa watumwa handsome vijana. Kwa hiyo wanaofanya kazi ikulu kwa mawaziri ni wale waliokaa ngamia namba 1 mpaka 30. Waliokaa ngamia ya 69 mpaka 1 ni wale ambao wenye sura mbaya mbaya kama zangu. Wale wewe utafanya kazi huko Kisii, utafanya huko kwenye mashamba. Lakini ngamia namba 1 mpaka 30 ni handsome. Maana unajua mabosi, rais, waziri mkuu anataka mtumwa anayekuwa naye hawe presentable. Mawaziri wenzake wanapokuja aseme huyu ni mtumwa wangu, anakuwa presentable. Sio mtumwa ambaye amekaa kimgogoro, kitambi akieleweki, kimekatika kama viko vitatu kumbe ni kimoja. Kwa hiyo Potifa ni nani? Potifa hakuwa rais wala waziri mkuu. Wengi wanakosea. Potifa alikuwa mkuu wa security ya Farao. Farao, ulinzi wote wa Farao, aliyekuwa chief, mkuu wa ulinzi wa Farao alikuwa Potifa. Sasa Yusufu, wale watumwa wanakwenda pale Shekemu, kwenda kaka zake Yusufu wakasema, jamani, kuna bidhaa, kuna mtumwa hapa, tuendeke tuwaue. Walipoangalia wale watumwa, walipomuona tu Yusufu Shekemu, walipomuona uso wa Yusufu, wakaona ndio mtumwa handsome kuliko wote. Wakamtoa yule handsome walimkuta huko namba 1, wakamrudisha nyuma. Yusufu akawa handsome namba 1. Ni kweli upo Shekemu, ni kweli upo kwenye utumwa wa dhambi, ni kweli upo kwenye utumwa wa uchumi, ni kweli upo kwenye utumwa wa magonjwa. Pamoja na shida zako bado utakuwa namba 1. Twendeni Shekemu. Hii ndio maana ya Bwana akawa pamoja na Yusufu. Akapakizwa ngamia namba 1. Na nataka nikwambie, Yusufu anavuliwa vazi lake Shekemu, anawekwa kwenye shimo. Anapouzwa kama mtumwa, anavalishwa vazi la kitumwa. Hapo Yusufu amevavuliwa na kuvalishwa mara ngapi? Mara 2. Baba alimvalisha, kaka zake wakamvua. Hawa watumwa
wakamvalisha vazi linaloashiria mtumwa handsome namba 1. Kwa akavaa vazi la kitumwa, akawa ngamia namba 1. Ngamia zikaondoka, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Kaka zake wakajua huyu ndio bye, huyu amekwisha. Nina imani hata wewe wanasema hauolewi tena, mumeo arudi, mke wako arudi, hauwezi kujenga tena, hauwezi kupata mchumba tena, watu wamekukatia tamaa. Nataka kuambie, ukiwa Shekemu wanadamu wanakukatia tamaa, Mungu bado yupo na wewe. Twendeni wapi? Shekemu. Misafara ikaanza kuondoka Shekemu. Ilipofika pale kwa Farao, mke wa Potifa akasema, mme wangu huyu ndio mtumwa wa kumnunua. Yusufu akanunuliwa, akakaa. Yule mke wa Farao wa Potifa alinunua watumwa kama 10. Lakini katikati ya wale watumwa, Yusufu akawekwa kuwa mtumwa namba 1. Katikati ya machozi ya huzuni, bado unakuwa namba 1. Akavuliwa vazi la kitumwa, akavalishwa vazi la kuwa mtumishi mkuu wa nyumba ya Potifa. Kavuliwa vazi mara ngapi hiyo? Potifa akamtamani. Wangekuwa vijana wa leo wametamaniwa kama Yusufu. Bana, mimi nakupenda, dada mrembo anataka kuvamia. Kule Tanzania kuna tabia ya wamama wakubwa wenye hela wanakwenda kwa vijana wadogo, wanaenda kwa Serengeti Boys. Vijana wadogo, mwingine angesema yeba, hii ndio bahati sasa. Yani hii ndio bahati. Yusufu akakimbia, yule mama akang'ang'ania vazi la Yusufu, likavuliwa kwa mara ngapi? Akashikwa, kapelekwa gerezani. Gerezani wafungwa na mavazi yao, akavalishwa vazi la kifungwa mara ngapi? Mula wafungwa wakachagua Nyapala, kiongozi wa wafungwa, wakamchagua Yusufu. Kwa akavuliwa tena vazi la kifungwa, akaupewa vazi la kiongozi wa wafungwa mara ngapi? Vita ya Yusufu ni vita ya vazi. Na ndio maana utanielewa kwa nini mwana mpotevu anaambiwa avalishwe vazi. Wanaokwenda mbinguni watakuwa na vazi la kitani safi. Vazi maana yake nini? Ndipo anapotafsiri ndoto. Anaambiwa twende kwa Farao. Uwezi kwenda kwa Farao una vazi la kifungwa. Maana yake walimvua lile vazi la kifungwa, wakamvalisha vazi la kiraia. Mara ngapi hiyo? Na anapofika kwa Farao, Farao akitafsiriwa ndoto anasema, wewe sasa utakuwa waziri mkuu. Waziri mkuu alikuwa na mavazi maalum. Nataka niwaambie, vazi alilovishwa Yusufu anapokuwa waziri mkuu ni lile lile ambalo baba yake alimvisha, lile lile. Mara ya ngapi hiyo? Lakini nataka nikwambie, vazi lililoondolewa Shekemu lilirudishiwa mbele ya safari. Maadamu wewe ni Mwadventista msabato, unamwamini Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umevikwa vazi la haki, vazi la Ukristo, hata kama matatizo, lakini Mungu atakuwekea vazi lako. Kule Tanzania mtu akitaka kukuloga anaangalia kanga yako, anaiba nguo yako ya ndani au t-shirt, anaenda kuifanyia uchawi. Kwa hata wachawi ili akutengeneze anatumia vazi lako. Shekemu, kwa sababu Yusufu alikwenda Shekemu, amepitia changamoto, akukata tamaa, vazi lake likarudishwa. Hivyo katika jina la Yesu, jioni ya leo, mavazi yetu ya kiroho yakarudishwe, ambayo shetani alituvua, katika jina la Yesu. Mtoto wako kila akienda, kuna mtoto pale Tanzania ana akili darasani, akienda darasani aoni, akienda darasani aoni, akitoka anaona.
akienda darasani tu analala. Wazazi lazima mjue hili somo. Kuna wenzake amechukua vazi la akili yake anaitumia. We mama, kila wakati ukibeba mimba inatoka, ukibeba mimba inatoka. Yupo mtu anayekuchezea, amechukua vazi lako. Kila ukipata kazi inaondoka, kila ukipata kazi. Wewe shtuka, kuna mtu amecheza na vazi lako. Mumeo atulii nyumbani, yupo aliyecheza na vazi lako. Shetani anacheza na mavazi yetu. Kila biashara haiendi. Nataka niwaambie watu wa Mungu, twendeni Shekemu. Tunapokwenda Shekemu, mavazi yetu yatarejeshwa tena kwa nguvu za Yesu Kristo. Siku moja mfalme Rehoboamu alikataza, kukaingia ugomvi. Wana wa Israeli wakagawanyika, makabila mawili yakawa naishi Yerusalemu. Makabila mawili 10 yakaasi, wakaacha kufanya ibada ya Yerusalemu, maana waliagizwa kila mwaka waende Yerusalemu. Rehoboamu akayachukua wale makabila 10, akafanya headquarter yake Shekemu. Rehoboamu akawazuia wana wa Israeli wasiende Yerusalemu kuabudu mara moja kwa mwaka. Rehoboamu akaacha kumcha Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Yusufu, akaacha kumcha. Akaanzisha ibada za sanamu Shekemu kwenye mlima Gerizim, ule mlima wa baraka. Musa ambapo aliandika amri 10, Yoshua ambapo aliandika amri 10, na Musa walipotoa hawa hero faith, walipotoa hotuba za kiimani, Rehoboamu akasimamisha mungu mbuzi, akasimamisha sanamu za mungu mbuzi. Watu wakaanza kuabudu mungu mbuzi. Bwana akachukia. Shekemu imenajisiwa. Jioni ya leo, usiinajisi Shekemu. Mwili wako ubaki kuwa Shekemu, maisha yako yabaki kuwa Shekemu. Usiinajisi Shekemu, wewe baki imara, usiinajisi Shekemu. Wakaweka ibada za sanamu Shekemu. Walipoweka, Mungu akachukia, akasema okay, sasa mtaona. Baada ya hapo, akaruhusu taifa katili la Wasiria waweze kuwavamia kina Rehoboamu, wana wa Israeli, yale makabila 10 hapa Shekemu. Pakatekwa, Shekemu ikatekwa. Shekemu yetu ile nzuri, iliyomtoa Musa, iliyomtoa Yoshua, iliyomtoa Yusufu, ikatekwa. Shekemu ikatekwa na Wasiria. Wasiria wakaja na approach yao ilikuwa ni mbaya. Namba 1, waliasi wanaume wa Shekemu wa Israeli wasizae tena. Plan namba 1. Namba 2, walizuia vijana wa Kiisraeli wasioe wanawake wa Kiisraeli. Namba 2. Namba 3, wao wa Asiria wakaanza kuwabaka kina dada wa Israeli. Kwa hiyo vikaanza kuzaliwa vitoto sio Viisraeli, sio vya Asiria, vitoto vya katikati. Sio Viisraeli, sio vya Asiria, vikatikati. Katoto keupe sio keupe, keusi sio keusi, nywele zimelala huku, kengine zimelalia huku, nyingine nywele zinateleza, nyingine zitelezi, tufupi, twenbamba, twingine turefu, hatueleweki, tuko wapi? Kakazaliwa kataifa hakaeleweki. Ndani ya miaka 10 kakazaliwa kataifa kengine kaajabu ajabu hapa Shekemu. Na lengo la Siria ilikuwa ni kuhakikisha taifa la Bwana lililoasi hapa lisiungame milele, kizaliwe kizazi kipya. Baada ya hawa watu afkasti kuzaliwa hapa Shekemu, ndipo Waisraeli waliopo Yerusalemu, yale makabila mawili, wakatangaza uadui na hilo taifa. Unataka nikwambie jina la hilo taifa? Nyosha mkono juu. Unataka nikwambie? Hawa ndio walioitwa Wasamaria. Wakatangaza uadui nao, wasiwaoe, wasikutane, wasisali pamoja, taifa la Wayahudi. Na yani sawa na Wakisii wa upande huu
wavamiwe, wazae na wengine, kazaliwe kakabila kengine kawa Kisii, sio wa Kisii. Na huku akasema jamani, hawa sio wa Kisii, tuachane nao. Uadui mkubwa. Shekemu ikaharibiwa. Huenda matendo yako yamesababisha Bwana aondoe mkono wako kwake. Ndio maana magonjwa hayaishi. Huenda mambo unayofanya yameondoa uwepo wa Bwana. Mchana wa leo usifanye kosa kama haya mataifa 10. Ukiwa Shekemu, mwabudu Mungu wa Shekemu. Siku moja Bwana wetu Yesu Kristo, baada ya kusumbuliwa na Wasamaria na Wayahudi wakamdistabu, wakamsumbua kichwa Bwana wetu Yesu, naye akaamua kwenda Shekemu. Bwana asifiwe. Wanafunzi wakamwambia, usiende njia hii, kuna Wasamaria, usiende, hatuchangamani nao, wewe Yesu ni Myahudi. Bila kujua ile Shekemu mwanzilishi ni nani? Ni Yesu. Yesu baada ya kusumbuliwa, naye alikwenda wapi? Shekemu. Alipokwenda ilikuwa saa 6 za mchana. Angalia jinsi wadui ulivyokuwa mkubwa, wanafunzi wakakimbia, hawakwenda kabisa. Ndipo anakutana na yule mwanamke. Sasa nataka nikupe kidogo historical background. Wanawake wa zamani, kama ile sheria ingekuwepo leo, watu wangekuwa waolewi. Zamani wanawake waliolewa, walipata wachumba kwenye visima, tena mida ya saa 11 asubuhi. Wanaume ndio walikwenda kwenye visima kuangalia yule ambaye kaamka na mifugo, ananywesha maji, alafu anajitwisha mtungi, anatembea bila kushika mtungi. Huyu alikuwa anapata mchumba faster, anachumbiwa, anaolewa. Nje hapo upati mchumba, unasema mhubiri, unaongea nini? Mbona tuchanganye? Sikuchanganyi, soma Biblia yako. Musa alikutana wapi na mke wake? Yakobo alikutana wapi na mke wake? Isaka alikutana wapi na mke wake? Unataka niendelee kupa ushahidi? Sihubiri ile ubiri, ngoja tuache kwanza. Kwa yule mwanamke, kwa sababu ya ukahaba, yeye amekwenda kisimani saa 6. Anamuona handsome, uso kama unawaka hivi. Yesu Kristo anakuja, anamuona handsome, akasema leo nina bahati. Mwanaume kaja saa 6. Nimepata handsome. Huyu haponi. Alipokuwa anakuja naona kumbe ni Myahudi. Hapa basi siwezi kuolewa. Angalia ugomvi ulivyokuwa mkubwa. Hata malaya akikutana na Myahudi hataki ufanyeje? Kuolewa. Ugomvi ulikuwa mkubwa. Yesu alipokuwa anakuja, akamwambia nipe maji ninywe. Akamwambia sisi hatuungamani na nyinyi, hatufungamani na nyinyi Wayahudi. Yesu akasema ukinipa maji nitakupa maji ya uzima. Akasema, Yesu akamwambia saa inakuja ambayo utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Akasema hapana, sisi hiki kisima tulichimbiwa na babu yetu Yakobo, na baba zetu, yani kina Rehoboamu, waliweka sanamu mlima ule Gerizim. Pale ndipo yani anamsimulia Yesu bila kujua Yesu ndio aliyemuongoza Ibrahimu kwenda Shekemu, ndiye aliyemtokea pale Shekemu. Eti anamfundisha Yesu historia. Yesu anajua kila kitu. Yesu akamwambia saa inakuja ambayo hamtamwabudu Mungu katika ule mlima, mtamwabudu katika roho na kweli. Kisha Yesu akampa unabii yule mwanamke pale Shekemu. Angalia, Ibrahimu anakutana na Yesu Shekemu, na huyu mwanamke kahaba anakutana na Yesu Shekemu. Nataka nikwambie, Yesu yuko leo hapa kutupa mabadiliko, kwa sababu tumeamua kuwa Shekemu. Na kwa sababu tumeamua kuwa Shekemu, Yesu yuko hapa kufanya changes ya mioyo yetu, tuweze kufanya reformation kwa ajili ya unyakuo wa kwenda mbinguni kukutana naye. Yule mwanamke alipoona amepata badiliko la moyo, akaanza kukimbia. Ilikuwa saa 6 mchana, katupa mtungi, katupa kila kitu, akakimbia mpaka kijijini. Akasema jamani, tokeni nje, nimekutana naye Shekemu, nimekutana na mtu kaniambia kila kitu Shekemu. Yule mwanamke asubuhi aliogopa kwenda, maana wenzake watamtania malaya. Lakini sasa hivi anawaita kijiji chote, wanamsikiliza, na hamna anayemwambia wewe ni malaya.
kwa sababu alipata transformation, reformation, alipata badiliko, na wale watu hawakumuona tena kama malaya, bali kama mtu anayetangaza habari njema za ufalme, habari njema kama ambavyo Mathayo 24:14 nasema, habari njema za ufalme zitahubiriwa ikiwa kama ushuhuda, ndipo ule mwisho utakapokuja. Unapokwenda kuitangaza habari ya Yesu, anakupa uwezo wa malaika, kwa sababu umekutana na Yesu. Shekemu, watu wakajaa, wakasema sasa huyo mtu ni wa ajabu, tufanyeje? Akasema twendeni Shekemu mkamuone. Bwana asifiwe. Somo letu linasemaje? Twendeni Shekemu. Wakaanza nao kwenda wapi? Shekemu. Walipokutana na Yesu akawahubiria, wakamkaribisha kwenye kijiji chao. Yesu akakaa siku ngapi? 3. Uadui wa kutokuongea ulikwisha baada ya wale watu kwenda Shekemu. Hivi mpaka leo kuna washiriki hawaongei na washiriki wenzako? Yaani umesema huyu siji kuongea naye milele. Unapokuwa Shekemu unapatana na adui yako. Ndio maana maombi yetu hayajibiwi, kwa sababu hatujasamehe wale waliotukosea kama Mungu alivyotusamehe. Tunapokuwa Shekemu tunapata mabadiliko ya maisha yetu. Jioni ya leo Mungu atubariki sana, na Mungu atujalie mwili wako uwe Shekemu, familia yako iwe Shekemu, maisha yako yawe Shekemu. Ibrahimu, Mungu angeliweza kumwambia Ibrahimu, nimekubariki, nimekupa kila kitu, haya ondoka uende Shekemu. Mungu akaona Ibrahimu akienda Shekemu ataenda kwa sababu ana motives, kashaaidiwa. Alimpa mtihani, nenda, na akumwambia nitakubariki. Wewe nenda kwanza, pitia machungu, ndipo nikubariki. Ndugu zangu, nataka nikwambie, hakuna raha bila kupitia machungu. Hata mimi ni mchungaji, nimefika leo nikikwambia nimepitia machungu mangapi, nimelia mara ngapi? Ni mara nyingi sana. Lakini Mungu analeta majaribu, kisha anatoa mlango wa kutokea. Maadamu amekwambia simama, nenda Shekemu, ondoka na uende Shekemu. Jioni ya leo fanya mabadiliko ya familia yako, fanya mabadiliko kwa mkeo, fanya mabadiliko katika mambo yako ya mila. Kuna watu wanaotembea na ilizi mpaka leo. Kuna watu wanaotembea wakimtegemea shetani mpaka leo. Kuna watu wanaofanya ibada za miungu mpaka leo. Ndugu zangu, acheni vyote, twendeni Shekemu. Yesu anatusubiri pale Shekemu, atupe promise. Yesu, na ukisema pastor, summarize ubiri lako kwa dakika moja, atakwambia Shekemu is a place of promise. Shekemu is a place of blessing. Shekemu is a place of inherit, kumiliki. Shekemu ni eneo ambalo unakutana na mfariji wa ajabu. Isiwe fashion, kila mwaka tunakwenda makambi. Hebu makambi ya mwaka huu Mungu atubariki, tufanye matengenezo, tufanye mabadiliko, tuungame dhambi zetu na kumwambia Yesu, maisha yangu ninakuachia wewe, ni control Yesu, naomba uniongoze Yesu, peke yangu siwezi, naomba uniongoze Yesu, maisha yangu ni magumu, naomba uniongoze Yesu. Mama mmoja pale Tanzania alikuwa hapati mtoto, akaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji, nataka nikuhakikishie 100% wa watu wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji, hasa kina mama, wamezini na waganga wa kienyeji. Mimi si mchungaji, wewe ni mshiriki. Mnaniambia wenyewe. Mnapokuja kuungama, mnaniambia wenyewe. Pale Tanzania alikamatwa mganga, ameanika, atakumsi matusi, ameanika chupi za kina mama
70. Yaani kila ukienda kuchukua dawa na kuzini, chupi yako unaiacha, anaanika kwenye kamba. Anakuzini, anaweka. Kwa hiyo wakagundua ameshashughulikia 70. Anataka mtoto, sawa. Dawa ni nani zangu hizi. Pap, hiyo ndo dawa na mtoto upati. Anataka kazi, dawa ni hizi nani. Wakampeleka polisi. Polisi wakasema, sasa jamani, hii kesi tunamfungeje huyu? Na wenyewe walikubali kuzini. Si alikuwa mapatano yao, wakamwachia. Yesu unapokwenda Shekemu hana masharti, ni wewe tu kusema, Bwana, ninakuja mbele zako, nisaidie, niokoe, nisaidie Jehova. Naye atasema, ninakusaidia mwanangu. Ye nira yake ni nyepesi, nira yake ni laini. Hana masharti. Njoni kwa Yesu, hana masharti. Mama mmoja akapata ujauzito baada ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Akazaa mtoto ambaye chakula chake ni mchanga. Anakula tu mchanga. Anatafuna nyembe. Anatafuna misumari. Anameza. Chakula chake ni vumbi tu anakula. Mtoto analia kama mbo. Analia kama paka. Nyau, nyau. Sikiliza, ni kweli unataka mtoto, umemtafuta kwa mganga wa kienyeji. Lakini huyo mtoto ni wa mashetani. Njoo kwa Yesu. Atakupa mtoto mwenye akili darasani, atakuwa PF, atakuwa adventure, atakuwa mchungaji, mtoto ambaye hatakupa stresi. Ni Yesu peke yake. Ni wangapi wanasema, Yesu, tunakupa maisha yetu, tumeamua kwenda Shekemu, simama pamoja nami. Jioni ya leo tunakwenda kwenye maombi mazito. Ambaye anadhani anawiwa kufanyiwa maombi, anaugua, anaumwa, na anasema, Yesu, ninakupa maisha yangu. Wakati wetu tukiimba wimbo uniongoze Yehova, tunapoimba huo wimbo, yule ambaye anasema, leo nahitaji maombi, leo nataka nipate badiliko, na tunalo boksi letu la maombi. Leo tutakuwa na maombi, na kila siku jioni tutakuwa na maombi, tukiombea maombi yaliyopo kwenye boksi. Uniongoze Yehova ni na wahitaji hapa kwa ajili ya maombi. Hata kama ni mmoja nitakuombea. Hata kama ni mmoja nitakuombea. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Unionyeshe njia na kisima cha uzima, maji ya utabibu, fungua kwa moyo wangu, niwe na kuponyeka. Tunakwenda kufanya maombi. Tunakwenda kufanya maombi mchana leo. Nikaribishe First Church Elder, kama yuko hapa apite hapa mbele. First Church Elder. Na tunaye yule mwinjilisti, yule mama anayefundishaga mama, na kuomba pia hapa. Nitaomba, utafata First Church Elder, utafata mama. Mama, wewe utaombea maombi haya. First Church Elder utaombea pesa ipatikane. Kuendesha kambi ni pesa, lakini tunahitaji sadaka ya kambi siku ya Sabato. Mungu aweze kutusaidia. Na utaombea afya, lisitokee jambo baya litakalovuruga kambi letu. Na mimi nitaombea wagonjwa. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu, neno kuu la mkutano linasema injili itahubiriwa ulimwenguni kote ikiwa kama ushuhuda, ndipo utakapokuja, ule mwisho utakapofika. Tunajua ya kwamba umekaribia kuja kutuchukua nyumbani. Mathayo 24:14 ikawe tumaini kwetu ya kila mmoja kuhubiri kama kichaa, kutawanya vitabu kama kichaa. Na hata tuna meza ya vitabu. Kesho tuwezeshe kuja na pesa kununua vitabu ili kuendana na moto wetu wa kambi. Ninaleta wagonjwa na wenye shida miongoni mwetu. Ikiwa kuna mgonjwa yoyote, Yesu, ninajua akipona sifa, heshima na utukufu vitarudi kwako. Ikiwa kuna mgonjwa yoyote miongoni mwetu, kamponye katika jina la Yesu. Kamfanye mzima katika jina la Yesu. Pokea uponyaji sasa. Pokea uponyaji sasa. Wale watoto ambao ni wasumbufu darasani hata nyumbani, kawasaidie waache usumbufu. Ambao wanataka wafaulu mitihani, kawezesha ufaulu mitihani. Tunao wagonjwa walioko hapa, wengine nimewaona kwenye wheelchair. Baba, nenda ukawasaidie na kuwaponya. Tuko hapa tukihitaji msaada wako. Ni matumaini yangu kambi la mwaka huu litakuwa ni kambi itakaovunja rekodi ya ubatizo, rekodi ya mahudhurio na rekodi ya wagonjwa kuponywa. Wengine wanapoendelea kuomba, kuwa pamoja nasi katika jina Yesu Kristo, amen. Omuya tato itole iguru Yesu Kristo no mwikomo chenu chinga kichingi ya tuachira asole twasokira obonene bwao twakumbira amasaita asole ditangani twagusabire Nyasaye ito twabire bibe byaito n'amamo cyakerengencho otokole tobaba yana ende abagwenere tasobosi bwao nonya nekero turareta amasaba ya sekero kyao kyamabera tato ototegerere nande obu onchoro obusi bwao turigereri abana bao gaiga Shekem baletira amagani akerengencha ase sanduku ere obusi bwao kora nche nomanyete kero yomo koreng'ana nokogani kwaye munakolika ase likaratasi echiga chiabe kumiga iga kora nche ikera kero yomo koreng'ana nokogani okwe egera akoruga iga aruga iga goteba ng'amaene Nyasaye nomuya naende Nyasaye naarenge Shekemu tata kora nche chikambi chio mwaka oyo iga tiga chitoinyori ng'a intomanyeti ng'a chikambi chio mwaka ogo chanto chike tonchoreria amagima ito otokora abao naintu ayobo oyo ito nekero togenderete korwa ebirero byaito gocha asore otoigukera oyo omo Nyasaye tokoreng'ana n'obwanchani bwao komentana nayo mokunde kano asabire nayo molisio itago chigosaba Nyasaye tonyakorera ibo elimo abayari musuligi yagocha asore kiagera tuasabire kwegena asirita lya Yesu Kristo moboria. Mungu wetu, pamoja na yale wenzetu wameomba, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu wewe ni Bwana na tena mwaminifu. Asante Mfalme kwa sababu ya mibaraka ya kila aina ambayo umekirimia kila mmoja wetu. Na zaidi ya yote tunakushukuru kwa sababu ulikufa msalabani kwa ajili ya makosa yetu na ukatengeneza njia ya wokovu. Tuombe tusamehe makosa na dhambi zetu zote. Baba wetu, tukubali katika kiti chako cha enzi. Na waleta wale ambao tulineemeshwa asubuhi ya leo tukapata nafasi ya kuja hapa, na hata wale ambao tumekuja tangu tuanze makambi yetu ya Millenium. Nakushukuru kwa sababu ya afya. Naomba kwamba uweze kutusaidia, uwe nasi katika kila njia,
neema zako zitutoshe siku baada nyingine tunapokuwa hapa mpaka tumalize makambi. Asante Mfalme, kwa sababu unajua makambi haya yanahitaji fedha. Makambi haya yanahitaji wageni wetu wapate kitu cha kukula na mambo mengine yale ambao unajua. Sasa tunakuja kwako kama watoto wako na tunaomba kwamba uweze kutubariki kila mmoja. Tukae, tufikirie, tujue ni jinsi gani ambayo tutafanya ili tuweze kunemesha kumaliza makambi haya ambayo yatamalizika wiki ambayo itaisha hivi karibuni. Asante kwa wageni wale ambao uliwaleta na umewabariki. Wameweza kuzungumza nazi maneno makubwa kutoka kwako, na tunaomba kwamba mambo haya ambayo tumefundishwa yaweze kuwa na matunda mazuri kwetu, yatusaidie katika maisha haya na tena tuandae kwa ajili ya maisha yajayo. Asante kwa kazi nzuri wanaendelea kufanya, na Baba tunaomba kwamba wewe uendelee kuwabariki, uwatumie kama vyombo ili wafanye kazi nzuri. Tubariki tunapotawanyika sasa, uende na kila mmoja wetu, ndio ombi letu kwa jina lake Yesu. Kambi Center kamiti waweze kubaki nyuma kidogo, wengine wanapoondoka, na Mungu awabariki. Kesho asubuhi tuweze kuja mapema. Millenium Youth, kiongozi anawahitaji pale kwa kona. Millenium Youth, tafadhali msitoke. Samahani kidogo, kuna mwenye anatangaza simu yake ambayo imepotea. Ikiwa umepata simu ambayo imepotea, uweze kuleta mbele ili mwenyewe